Siku chache zimesalia kuelekea katika fainali za Afrika AFCON 2025 ambazo zinatarajiwa kufanyika huko nchini Morocco, na Tanzania ni sehemu ya timu ishiriki katika fainali hizo. Sasa hapa tunakwenda kuangalia kundi letu ambalo limepangwa sambamba na Nigeria, Tunisia na Uganda. Kundi hili ni kundi la namba gani na nafasi ya Tanzania iko vipi? Uhalisia kabisa kwamba hii ni fact, sio opinion, kwamba hili kundi ni gumu kwa Tanzania, na kundi limepangwa chronologically kwa maana ya taifa la kwanza la ubora mpaka taifa la mwisho kutokana na points ambazo zilikuwa zimeonekwa. Kwa hiyo taifa la kwanza lenye nafasi kubwa zaidi kwa ubora ni Nigeria. Nafasi ya pili wako Tunisia, nafasi ya tatu Uganda, nafasi ya nne wako Tanzania. Kwa hiyo Tanzania ndo underdog kwenye hili kundi. Lakini kama haitoshi, ni kundi ambalo Tanzania haimaanishi kwamba wakiwa underdog hawamba nafasi ya kwenda. Hapa nafasi ya kwenda ipo. Hapa tunakwenda kuangalia mataifa haya yote manne na kundi lilivyo na nafasi ya Tanzania, ili wewe sasa ukiwa umetulia unafuatilia fainali hizi uwe na picha kichwani kwamba hili ni kundi la namba gani na mpinzani upi anamaanisha nini. Tukaanza na taifa la kwanza kabisa, Nigeria. Nigeria ni taifa kubwa sana katika fainali hizi Afrika. Ni taifa ambalo limeshajitambulisha miaka mingi kwamba lina nyota wengi wakubwa, yani misimu mingi wamekuwa wakitoa michezaji mingi mikubwa, wachezaji ambao wana shine, wanafanya vizuri katika ligi mbalimbali barani Ulaya. Sasa hivyo inaingia katika fainali hizi wakiwa na wachezaji wengi wazuri, lakini mchezaji anaoangaliwa kwa jicho la tatu zaidi ni Victor Osimhen ambaye anacheza kule nchini Uturuki kwa wakati huu. Ni mchezaji ambaye misimu iliyonyuma alikuwa mchezaji bora wa Afrika. Lakini Ademola Lookman ambaye yuko Italia kule acheza Atalanta, na mwenyewe pia ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana. Misimu iliyojana alikuwa mchezaji bora wa Afrika. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba hili ni taifa kubwa. Nyota wawili hawa wachezaji bora Afrika misimu iliyopita wote wametokea ndani ya Nigeria. Kwa hiyo ni taifa ambalo limefanikiwa sana katika michuano hii, lina experience ya kutosha katika michuano hii, ni favorite wa kuenda hatua inayofuata. Kwamba ukumbi mzuri msimu uliopita walimaliza katika hatua ya fainali. Yani walicheza fainali, walipoteza dhidi ya wenyeji kwa maana ya Ivory Coast, lakini walicheza fainali. So Nigeria wana nafasi kubwa. Nafasi nyingine inakwenda kwa Tunisia. Tunisia wana ukimtoa Nigeria ukiwa na Kipenene, Tunisia ni taifa la pili kwa ubora, lakini ni ukweli usiopingika kwamba Tunisia sasa hivi wameshuka viwango vya ubora. Ukifananisha kundi hili na kundi la Tanzania msimu uliopita, kwa maana 2023 finali za Ivory Coast, lile lilikuwa kundi gumu zaidi kuliko hili. Kundi hili Tunisia ilikuwa na ubora wao, lakini kwa miaka mingi, lakini kwa miaka hivi karibuni wamedrop viwango. Idadi makali yao yamepungua kwa kiwango kikubwa sana, na Tunisia haipo tu kwenye timu zao za taifa, hata kwenye timu zao za klabu. Yani club zao, ligi ya ndani yenyewe, ushindani umepotea, mvuto umepotea. Club zao hazifanyi vizuri. Tunisia ilikuwa na miklabu mingi ambayo yamefanya vizuri kwa miaka mingi, lakini this time around club zao zina struggle. At least club iliyobakia kunyonya kidori hivi na chomoza ni Esperance de Tunis, ambao wenyewe pia wamechoka sasa hivi kwa maana ya msimu huu umetoonyesha sura tofauti. So wana wachezaji 9 ambao wanacheza katika ligi ya nyumbani, wana wachezaji wengine wanacheza katika ligi nyingine mbalimbali ndogo na kubwa, lakini ukiangalia hawana wale notable players kwamba wachezaji fulani unaweza kuiamua mechi, wachezaji fulani ni hatari sana. Hawana. Wachezaji wao wengi wamekuwa wa kawaida. Of course ni miaka mingi Tunisia amekuwa ka struggle katika kupata wachezaji ambao wamekuwa na kaliba hiyo, lakini hata wenyewe pia wamekuwa wa teaching. Msimu huu wameshiriki michuano ya FIFA Arab Cup. FIFA Arab Cup walikuwa katika kundi moja sambamba na Syria, Palestina, wao pamoja na Qatar. Ukiangalia hayo mataifa yote manne katika kundi lao la FIFA Arab Cup, yani michuano ya Afrika kwa timu za Kiarabu, michuano ya FIFA kwa timu za Kiarabu duniani kote. Wenyewe Tunisia kwenye hilo kundi ndio timu ambayo ingekuwa favorite, ndio timu ambayo ingepewa nafasi kubwa zaidi ya kwenda, kwa sababu kwenye viwango vilivyokuwa bora kuliko timu hizo tatu zilizotaja hapo nyingine. Sasa Tunisia imeshindwa kufuka hapo, imeshindwa kwenda hatua iliyofuata. Qatar na Tunisia wameshindwa, aliyokwenda ni Palestina na Syria ambao wamezidiwa na daraja na Tunisia. Kwa hiyo Tunisia ni kama wanajitafuta watakurudi tena kwenye ubora wao, lakini hawapo kwa wakati huu. Mchezaji wao angalau anaonekana kuwa threat ni Elia Shikir ambaye anacheza kwenye kiungo cha Orleans. Just imagine, huu ndio mchezaji ambaye anaonekana bora zaidi, anacheza pale Ujerumani. Lakini pia unaye Hannibal Mejbri ambaye anacheza Burnley ya England, ni kijana mdogo, alipita pale Manchester United, lakini bado na yeye sio kwenye lile daraja. Mchezaji mwingine ni Ferjan Sassi, anacheza Al Gharafa ya kule Qatar, na yeye pia ni miongoni mwa nyota wazuri, lakini bado sio kwenye ile klasi ya A-list kabisa kusema kwamba wanatisha kwa daraja hilo. Habana. So kwa ninavyofikiria Tanzania dhidi ya Nigeria
mechi ngumu sana, na tusishangae Tanzania ikipoteza. Lakini Tanzania dhidi ya Tunisia, Tanzania inaweza kukaza msuri. Dhidi ya Tunisia inaweza kuokota alama. Inawezekana ikawa 3, inawezekana kuwa 1 au kupoteza. Matukio yote matatu yanawezekanika. Kwa hiyo ni namna ambavyo Tanzania inajiadhara vizuri kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Tunisia. Uzuri wa Nigeria, wana wachezaji wengi sana wenye daraja la juu ambao wanaweza kuiambua mechi muda wote ule. Mtu kama Victor Osimhen muda wote ule anakuamulia mechi yako au anakumalizia mechi yako. Lakini Tunisia wanakosa wachezaji unaona hiyo. Mshambuliaji miongoni mwa washambuliaji utegemeo ni pamoja na Saifuddin Jaziri, striker ambaye anacheza Zamalek ya Misri. Tukiwa kwa upande wa Uganda, hii ndio dabi yetu. Hii ndio mechi ambayo pengine itakuwa na mvuto zaidi kwa sababu ni mechi ya Afrika Mashariki. Hapa inatukumbusha mwaka 2019 fainali zilizofanyika Misri. Kwenye kundi moja tulikuwa Senegal, Algeria, Tanzania pamoja na Kenya. Mechi yetu dhidi ya Kenya ndio ilikuwa ya kishindani zaidi lishe kwa mambo matatu kwa mawilu kupoteza Tanzania. So hata kwenye msimu huu naona mechi ya Uganda na Tanzania ndio mechi ambayo tunakwenda kushikana mashati, tunakwenda kuoneshana ubabe kwa sababu ni mataifa ambayo yanafahamiana vizuri sana na hata wachezaji wengi wanajuana. So ni aina ya mpinzani ambaye anaweza kutupa challenge kubwa, lakini ni mpinzani ambayo tunaweza tukatoka naye matokeo yoyote, kwa maana sisi tunaweza kumfunga Uganda, Uganda anaweza kutufunga sisi, sare inaweza kupatikana. So ukiangalia Tanzania, kwa timu hizi mbili kama maandalizi yatakuwa mazuri, commitment ikawa uzuri, ujiandaa kucheza na hizi timu mbili, Tanzania inaweza kuokota alama. Kwa mara ya kwanza tunaweza tukapata ushindi kwa sababu tunakwenda katika AFCON yetu ya 4 baada ya mwaka 1980 ya Nigeria, ya pili ya mwaka 2019 ya Misri, ya tatu ya mwaka 2023 ya Ivory Coast. Hii ni ya 4, hatujawahi kushinda mchezo hata mmoja. Tunatafuta ushindi wa kwanza. Naamini msimu huu tunakwenda kupata ushindi wa kwanza. Inawezekana ikawa tukiokota alama tu kwa upande wa, inawezekana ikawa tukachukua kwa yoyote katika hao, lakini sana sana namuona Tunisia, namuona na Uganda. Tunaweza tukawachukulia alama 3 kwa kila mmoja hapo. Ungufu hiyo tunayo sisi. Sasa hivi ligi tulipiga hatua, wachezaji hawa hawana pressure tena kucheza katika viwanja vya aina yote ili. Kwa sababu hata katika level ya ligi za kafu hizi wanacheza katika viwanja vingi vigumu. So hii ni faida kwa Tanzania. Kwa hawa wachezaji ukawa na maisha yako, pata experience yako tosha kuelekea katika michuano hii mikubwa kabisa. Wewe kama mtazamo wako unaonaje? Unaona Tanzania utachukua alama ngapi katika kundi lao lenye Nigeria, Tunisia na Sudan? Unaona alama ngapi tunaweza tukazichukua? Weka comment yako kwenye comment section bila kusahau kusubscribe.